hii yetu ya pili, na iwapo basi unanitazama na ungependa kuwa mmoja wapo wa mazungumzo haya, unaweza kufanya hivyo kupitia ukurasa wetu wa Facebook Mamlaka Television, ama ukawasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu 0721-899-899. Na nashukuru sana kwa mwenzangu Stacy Mwangi kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kuenda vizuri zaidi, na pia vile vile wakiwa na Joseph Mathenge na pia mpiga picha wangu asubuhi hii ya leo Robert Kitalebei Kemboi na Katelini Jemsa, wanahakikisha kwamba unaweza kutusikiza ukatutazama, na ninashukuru sana. Kwa sababu basi, mtazamaji, katika awamu hii yetu ya pili tutakuwa tunazungumzia kuhusu mustakabali wa taifa na haswa mipango ya rais ambayo ako nayo. Na hapo jana alikuwa katika kaunti ya Nakuru, tukaona akafungua soko na akasema kwamba atakuwa anarudisha kazi mtaani, kazi kwa vijana. Na tutakuwa tunajiuliza ni vipi ameweza kuwafikia ama kuweza kufikia maamuzi hayo kurejesha tena kazi mtaani. Tuko na mtetezi wa serikali anaitwa Bwana Francis Wachira. Tutakuwa tunazungumza naye katika awamu hii yetu tuweze kusikiza kutoka kwake pia. Na kando na hilo pia tutakuwa tunaangazia kuhusu visa vya ufisadi, na tunapoangazia swala hili la huyu Bwana Anthony Mwaura ambaye inasemekana kwamba alikuwa na kesi ya shilingi milioni 357 na bado akaweza kuteuliwa na rais kuwa chairman wa KRA. Na pia vile vile tuangazie kuhusu zile ama yale ambayo rais anazungumzia tunapozungumzia kuhusu running out of excuses, aweze kutueleza haswa inamaanisha nini. Tumeweza kuona lawama zote hivi majuzi ama mwaka ulipoanza ama wakati ambapo aliingia mamlakani, akatueleza kwamba upinzani wamekuwa wakirudisha nyuma maendeleo ya serikali kwa yale maandamano yalikuwa yanafanyika wakati huo. Na pia akaweza kumshutumu pia rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na hivi sasa basi kuna shutuma zinaelekezwa kwa wale ambao ni non-governmental organization ama foreigners who are funding this protest ambazo zinaendelea katika taifa hili la Kenya. Na pia tutakuwa tunaangazia kuhusu the resigning of IG Inspector General of Police Jafet Kome. Hawa ni masuala tu ambayo tutakuwa tunaguzia guzia tuweze kujua haswa mwananchi atakuwa na lipi la kufanya ama atarajia nini. Na kwa sasa basi ni wewe kuweza kuendana nasi, ni wakati ambapo nitakuwa namhusisha mgeni wetu wa siku ya leo. Good morning sir. Good morning too. Uko salama? Kabisa, namshukuru Mungu. Yeah, good to have you today. Thank you so much sir for this golden opportunity. Yes, yes. Yes, yes. Hata pia mimi ninashukuru sana. Yes. Yeah, jana tulitarajia tuweze kuwa nawe lakini kwa shughuli za hapa na pale tuliona rais akiwa katika kaunti ya Nakuru hapo jana. Na ukaweza kukimbia kule. Kwanza niombe msamaha kwa moja kwenu nyie kama watu ambao mlikuwa mnani host. Naam. Na pia niombe msamaha kwa watazamaji labda ambao walikuwa wanategemea kwamba atasikia mengi kutoka kwangu. Naam. Ni kwamba kulitokea mabadiliko kidogo. Ikawa ule muda ambao tunakuja kwenye interview pia ndio rais anafika pale. Anafika pale bondeni. Naam. Sasa nikawa nimeomba radhi sana. Naam, naam. Nikakimbia pale kwanza. Ili nihakikishe kwamba kila kitu kiko vizuri. Kiko vizuri. Ndiyo pia tukue na content. Yeah. Yeah. Tusikuje kwa ground bila content. Yeah, ni kweli. Sasa hapo jana tuliweza kumuona rais katika kaunti ya Nakuru. Yes. Na hivi majuzi ametueleza kwamba he's in charge. Yes. He's the one in charge. Na hebu tueleze kuna miradi ambayo anapanga na yes, bila shaka amefungua soko hapa bondeni. Yeah. Tueleze hafla hiyo imekuwa vipi? Jana rais alikuwa na hatua, alikuwa na safari ndefu sana. Naam. Safari ya kwanza tulianza nayo pale bondeni. Tulifika bondeni tukawa tumezungumzia mambo kadhaa. Pia kulikuwa na changamoto pale katika ile sehemu ya housing. Tuko na soko ambayo inajengwa pale na tuko na housing na tuko na barabara ambayo iko very busy. Yeah. Rais ni mtenda kazi ambaye anapenda kuja uwanjani kuangalia kile ambacho kinatendeka, sio yule bosi wa kukaa ofisini na kusubiria watu wafanye kazi. Yeah. Ni mtu ambaye, that's the reason why tunasema ukichagua na energetic person. Yeah. Ni mtu ambaye anajituma kwa nguvu ya kwenda mpaka mahali fulani. Kuna miaka itafika. Yeah. Mtu atakosa hiyo nguvu ya kwenda. So wakati bado tuko na nguvu, ndio kila wakati tunaambia wapiga kura kipindi unachagua, chagua mtu ambaye kuna nguvu. Anaweza kukimbia, anaweza kukimbia. Kwa swali lako nilijibu moja kwa moja kwamba tumekuwa jana pale. Rais ameweza kuzindua hiyo soko. Kuna hizo housing ambazo zilikuwa zimeajiri watu 200 kwa siku kuanzia saa 2 mpaka saa 12.
kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumamosi, na jana rais alipokuja kuanzia wiki hii tutakuwa na watu 500 pale. Kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Tuliongelelea pia kuhusiana na city market. Tutakuwa na city market hapa town. Kuna vile ambavyo rais amefanya. Ile sehemu ambayo tunafanya housing, kumekuwa na matatizo kidogo, shamba yenyewe ni ya railways. Kulikuwa na vuta ni kuvute. Lakini rais alitatua jana, ikawa ni kwamba railways wenyewe wako na hela nyingi zaidi za county. Na kuna mazungumzo yatatokea, ile ads itakosa kuwa na mambo mengi, zile programs zetu zitaendelea vizuri bila tatizo, hiyo housing program. Alafu kutakuwa na flyover pale pale kwa ile barabara iko very busy, connect between the housing na sokoni, na hilo soko ambalo rais alizindua jana. Kuna changamoto hapo ya hiyo barabara iko very busy now. Pia kuna bus park inajengwa pale. So kutakuwa na flyover ambayo inavuka, wanaenda pale kwenye soko alafu wanarudi. So kutakuwa na watu kwenda, kutakuwa na footbridge ile ya juu, ya juu. Kitu cha tatu ambacho tulipitia, tuliteremka pia tukaenda pale kwenye ile rais akaongeza computers pale, kuna sehemu ambayo inajengwa pale ya serikali. Mbunge wa Nakuru East bwana Mikari anajua. Kulikuwa na computers nadhani 6. Rais ameongeza zimekuwa 60 sasa. 60 sasa. So kuanzia wiki hii na mkandarasi alishapatiwa hiyo shughuli, nafikiria jana kama sikosei. Kutaongezwa computer 60. Hiyo sehemu ni digital hub. Hiyo sehemu ni digital hub ambayo kila mkazi wa Nakuru bila kuchaguliwa atakwenda pale, ataweza kupata usaidizi, ataweza moja kwa moja atafanya ile digital employment vile ambavyo serikali ilikuwa imesema katika safari yake ya kwamba watatafuta ajira kwa vijana. Ni kwamba sisi wote hatuwezi kutoshea kwa serikali, lakini serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba kama hatuwezi toshea wote katika serikali kuu, mimi, wewe, wengine wote hatuwezi ajiriwa na serikali, lakini serikali inaweka jitihada kidogo hata si sana, lakini inaonyesha ukakamavu kutuwekea digital hub. Hizi digital hub ndio kila mtu atakuja pale, wale kuna wale ambao wana uwezo wa kufanya computer. Kuna wale ambao wana uwezo wa kununua computer, tarakilishi. Kuna yule ambaye hana uwezo, kama ukiangalia watu hapo hapo bondeni, labda mtu ana uwezo atakuja pale. Yeye atafanya kazi yake. Labda anaweza amua afanye kazi kwa muda wa miezi miwili, tuseme transcription ama article writing ama academic writing. Kwa muda wa miezi 6 ama muda wa miezi 3. Atakapolipo zile hela zake kutoka kwa tuko na hizi sites ambazo zinaajiri watu. Akilipo zile hela zake, at least atatenga ila kidogo, atatafuta laptop yake, atoke aende nyumbani, akuwe anafanya kazi yake nyumbani. Remote employment. Si anafanya kazi yake digital work, lakini yako remote employed. Atachia nafasi mtu mwingine ambaye hajaajiriwa ama ambaye hakupata nafasi, kwa sababu ukiangalia tarakilishi 60 kwa idadi ya watu wa Nakuru East kidogo, hiyo idadi si kubwa. Sasa tutakuwa na mfumo ambao watu wanaingia kwa muda wa miezi 3. Kunaweza kuwa na session ya training. Baada ya training kutakuwa na session, kutakuwa na kitengo session ya wale ambao watafanya kazi. Tutakuja pia na mfumo ambao pale panafanya kazi masaa 24, kwa sababu kichunguza sana hizi online jobs zinafanywa 24 hours. Unakuta sehemu nyingine ni usiku, sehemu nyingine ni mchana, kwa wale ambao kuna experience na hizi kazi. So tutakuja na mfumo ambao hizi computers zikifika, tutakuja na mfumo ambao inafanya 24 hours, alafu kuna wale ambao hawajui hata vile hii kazi inafanywa, tutakuwa na trainers ambao wako pale wana train watu namna ya kufanya ile kazi. Kutoka pale kuna wale sasa wamesha train, wamequalify, wanapatiwa kazi, watafanya kwa muda wa miezi 3. Hiyo huwa ilipi pesa kidogo sana na pia ilipi pesa mbaya. Yaani ilipi pesa nyingi na ilipi pesa kidogo. Lakini utapata kati ya shilingi 1030 mpaka 1060 depending na ile bidii yako. Na nikirejelea swala ambalo umezungumzia kuhusu, unasema kwamba sisi sote hatuwezi kutoshea kwa serikali. Na mimi ninafikiri kwamba malengo yetu kama Wakenya, hatutaki kuwa kwa serikali. Tunataka ile serikali ambayo tumeichagua iweze kutupatia nafasi ya kutosha, hata kama mimi nitakuwa na uwezo wa kufanya kazi pale ama kufungua biashara yangu, niweze kufanya bila kupata matatizo.
mimi nikizungumza kinagaubaga ni kwamba hii serikali imekuwa ndio serikali ambayo inajaribu kutujengea mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kando na matatizo kidogo watu wanalia kodi, ambayo niko na uhakika asilimia 100 kwamba rais ako katika huu mkakati wa kuangalia mambo ya kodi. So serikali kazi yake ni kukupatia mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwamba ikupatie security, ikupatie facility kama barabara. Sasa imeleta mpaka facility kama internet. Unakuta sehemu nyingi kuna free government internet. Kama wewe hujafanya research, mimi nimefanya research yangu, nimetembea kote nimekuta kwamba serikali imepeana internet free sehemu nyingi sana. Narok, Trans Nzoia, tuko na nimekuwa Kakamega, Nairobi, Nyandarua. Hizo ni baadhi ya sehemu ambazo mimi mwenyewe nimekwenda. Na hizo nimehakikisha kwamba zipo. Yes. Na pia swala jingine ambalo tunazungumzia, kwa sababu tunaona rais ni kweli yu mbioni kuweza kuhakikisha kwamba analibadilisha taifa. Na kwa kila ambacho tumeweza kukishuhudia, tunaweza kusema kwamba halikuwa jambo nzuri kuweza kuwapoteza vijana ambao walikuwa wamejitokeza katika maandamano, kuweza kushinikiza serikali, na hilo likaweza kuzalisha kuona cabinet wakaweza kutimuliwa, wakaweza kufutwa kazi. What does that mean? Does it mean that we are going to have a government that wale ambao watakuwa wanachaguliwa, they have to be accountable for what they are doing, they are going to do? Kwanza tuwasumisa kwamba hili swala tutalimalizia. Tuelekee pale, kwa sababu unaona vile umezungumza ni kweli, na ukiangalia rais ni kweli yuko mbioni. Na hivi sasa basi lazima aweze kuangazia ni vipi atakuwa anaunganisha Wakenya. Na swala la kwanza ambalo linajitokeza, ameweza kuwafuta mawaziri ambao wangemsaidia sana pakubwa kuweza kuhakikisha kwamba miradi ambayo angependa kuifanya, hizo ajenda zake zote, anaweza kuzitimiza iwapo yuko na mawaziri ambao ni watenda kazi. Lakini kwa sasa ameweza kuwafuta. Na hiyo mbio ni kuweza kuwachagua wengine. Na akisema kwamba he's full in charge. He's full in charge kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao watakuwa anawachagua watakuwa ni watenda kazi. Hili unaona litatuathiri vipi kuwafuta kazi na tena kuajiri wengine, ukifuatia kwamba wale ambao wamefutwa lazima kuna kiwango cha fedha watalekea nacho nyumbani? Acha tubadilishe kimantiki, kwa sababu tuko tumekubaliana kwamba itakuwa ni jambo la mwisho, lakini tuangazie lipi. Umeuliza maswali matatu ya mishikana. Ni kukueleza tu za mawaziri. Tuanzie hapa kwa maandamano yale. Ni maandamano tutamaliza nayo, lakini kwa vile tunazungumzia kuhusu utendakazi wa rais, hiyo mbioni kuhakikisha kwamba analibadilisha taifa. Na hilo angelifikia iwapo basi angekuwa na wale ambao ni advisors wake. Ama mawaziri, niseme mawaziri ambao wangemsaidia kufanya kazi. Na kwa sasa kuna wale ambao amewafuta. Maswali yako yanaoana. Jambo la kwanza, rais mtukufu anapenda kusikiliza. Sio mapendekezo yake mwenyewe kufuta. Lakini kipindi tulifanya ile space, kama ulikuwepo pale, wakati tulifanya ile space meeting na sisi Millennium na Gen Z, ni kwamba walisema kwamba kulikuwa tumepanga kwamba kutakuwa na reshuffle, lakini wa Gen Z wakasema kwamba katika ile mkutano ambao tulifanya pale space, wakasema kwamba hawataki reshuffle, wanataka cabinet yote scrap you off. Alafu katika nyumba kuna mambo madogo madogo ya saa zingine ufanyika, kuna kuwa labda na vyombo kugongana, unakuta pia ilikuwa inachangia rais kufanya mambo kama yale. So the best way ilikuwa ni kwamba watoke. Pia kumbuka katika wakati ya watu walikuwa naajiriwa, mawaziri walipokuwa naajiriwa, ni contract based. Ni contract based. Kuna wakati walikuwa naenda wana sign, kila mwaka kufika wanaenda wana sign. Na ni kwamba ni miezi michache tu ilikuwa imefika tena waende wa renew contract yao. Lakini labda Gen Z wakasema kwamba wakati wao umefika. Alafu imaanishi kwamba wote watakwenda nyumbani, pia inaenda labda na ile rate card ya performance yao, vile mtu alikuwa anafanya kazi itajitetea. Sasa hivi unamaanisha kwamba wale ambao wamefutwa, lakini ikiangalia wakijaribu kuangalia waone huyu alikuwa anafanya kazi, tutarajia kwamba watakuwa wanarejea. Tofauti na vijana ambao wanatarajia wale ambao wameweza kufutwa wasiweze kurejea tena, wae kwenda kabisa. Hili utaona kama litaathiri tena vile hali ilivyo. Tunafanya public participation, na pia wale vijana bado kuna watu wanapendekeza.
wale wale vijana tu, nimekwambia kwamba rais ni rais ambaye anasikiliza, uzuri wake ni huo. So wale wale vijana kuna watu wanapendekeza, mm-hmm. pia wanawekwa kwenye mizani, rais ataangalia ajue wapi ndio wapi. Wapi ndio wapi. Yes. Na tukisalia pale kwa utendakazi, je, yeah. unahisi ya kwamba rais yuko na mtihani wa kuweza kuwachagua? Kwa sababu nimekuwa nikimtazama kwa hafla ambazo amekuwa nazo, mm-hmm. licha ya kuwa anatabasamu, anatuonyesha uso wa kutabasamu, yeah. tunaona yuko katika hali ya mzongo wa mawazo, mm-hmm. unaona ni kwamba yuko katika hali ngumu. Je, ni nani atakuwa anamuendea, na vijana watakuwa wanasema nini, na viongozi watakuwa wanasema nini, pia tukiangazia upinzani pia na wananchi moja kwa moja, vile ambavyo wanasema kwamba everyone is entitled to his or her own opinion. Yeah. Kila mtu akona msongo wa mawazo kwa muda fulani. Mm-hmm. Na kwa muda fulani pia mtu, sisi ni binadamu. Naam. Sasa hivi kila kiongozi ambaye anaibeba nchi kwa mm-hmm. roho yake, yeah. ana msongo wa mawazo. Naam. Kwa sababu anawaza namna ya kufanya nchi kuwe bora zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa. Mm-hmm. Ukizingatia hii serikali imekuwa uongozini kwa muda wa miaka miwili peke yake. Miaka miwili katika uongozi sio muda mrefu sana. Sio muda mrefu. Sio muda mrefu kwa kweli. Ni ile tu tuambie wananchi ukweli kwamba miaka miwili katika uongozi sio muda mrefu sana. Kwa sababu kuna sheria, nikitaka kutoa hii meza niipeleke pale, moja kuna sheria ambayo itani ruhusu kutoa hii meza nipeleke pale, sio kama private entity ambao naweza chukua hii meza, yeah. na nipeleke pale. Nipeleke pale. Kuna vitu vingi sana umeona rais akijaribu kufanya, kuna watu wanaenda kotini. Yeah. Kuna petitioners, kuna koti. Koti inachukua pia, koti yenyewe iko na process ya kufanya mambo yake. Yeah. So ni kwamba tunafaa kuelewesha wananchi kwamba serikali iko na utaratibu wa kufanya mambo. Sio kwamba ni kuchukua tu na kuweka hapa na kila kitu kinakuwa sawa. Mm-hmm. Utachukua utaweka hapo, atakwenda mtu kotini, itasimamishwa. Na kitu kimoja ambacho rais alifanya, alienda kwa katiba sana, mm-hmm. ambayo labda upande mwingine ni nzuri zaidi, no. kisheria. Lakini kibinadamu inakuwa sio vizuri sana, kwa sababu alipatia kila institution independently, aliwapatia nguvu zenyewe zijisimamie, hakuna mali yanaingilia. Ukiona polisi wanafanya vile ambavyo hawaambiwi na rais, fanyeni hivi, yeah. yeah, usiki. Koti umeona makesi mengi sana yamekuwa pale kotini, kila kitu imesimamishwa, mm-hmm. na anatii. So ingekuwa akona huo uwezo, si ange manipulate pia koti, ambie koti hiyo kesi weka chini, na koti singefanya, watapiga kelele lakini watanyamaza baadaye. Lakini rais hakuingilia. Yeah. Mutata ameenda kotini amesimamisha. Petition na mwingine tu from where ameenda kotini amesimamisha. Iko sawa pale. Iko sawa. Na hilo swala pia nitakuwa narejelea, lakini kwa sasa unapata kwamba sasa hivi tunapozungumza, vile hali ilivyo katika taifa hili la Kenya. Mm-hmm. Hatujui tunapozungumza, wale ambao ni wadadisi wanasema kwamba tuangalie, kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo yalianza hivyo. Na sasa hivi kumekuwepo na ngasia katika mataifa hayo. Yes, yes. Na sisi kama wa Kenya, swala ambalo tunajiuliza ni kwamba tunapojitokeza kupigania haki zetu, mm-hmm. tunaona kama tumeweza kukandamizwa. Mm-hmm. Ni vyema kuweza kutulinganisha na mataifa mengine, ama sisi tunapigania haki zetu kama wa Kenya pasi na kulinganishwa na mataifa mengine? Kuna wazungu wanasema kwamba mwerevu usoma kutokana na kosa la aliyemtangulia. Kwamba unapoona mwenzako amenyolewa na unatia chako maji. Sio kawaida. Waswahili wanasema kwamba kila mwenzio kanyolewa unatia kichwa chako maji. Na tunatumai ni msemo tu. Sasa tukiangalia taifa kama Somali, walianza vivi hivi na mali limeelekea sasa hivi sio nzuri. Ni kwamba hatumaanishi kwamba tunaelekea pale, mm-hmm. lakini ni vizuri pia kujichunga. Kujichunga. Yes, ni precaution tu. Na sasa itakuwaje iwapo yale ambayo tunashuhudia kwa sasa hivi, mm-hmm. swala ambalo na kuelekeza, kumekwepo na kesi ambayo huyu KRA boss, KRA chairman samahani, ambaye yes. aliweza kuwa appointed na president, right. the president. Yeah. Na inasemekana kwamba alikuwepo na kesi pia, alikuwa na kesi ya kujibu. Uh-huh. Alikuwa na kesi ambayo ilikuwa inamhusisha na pesa
takriban milioni 357. Yes. Wakati rais anapomchagua mtu ambaye amekuwa na kashfa kwenda kusimamia idara kama ya KRA. Hilo wa Kenya tutafikiria nini? Tutafikiri ni kwamba sasa hapa tunaona tunaenda kuweka mtu ambaye anaenda kutoroka na pesa zetu ama itakuwa vipi? Na tumeona koti imeweza kutupilia mbali uteuzi wake. Huo ndio uzuri wa kuwa na koti, na huo ndio uzuri wa kuwa na binadamu, na huo ndio uzuri wa kuwa na katiba ambayo inakuruhusu wewe kama mwananchi wa Kenya ama mwenye nchi wa Kenya kwenda kotini na kusimamisha baadhi ya mambo kama yale. Namshukuru sana rais kwa kuweza kuwa vile tunasema kwamba ukiangalia rais anafuata mambo ya koti. Anafuata mambo ya koti. Lakini kila mtu akona kesi. Hata mimi sasa hivi niko na kesi. Wewe kama una kesi, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kila mtu akona kesi. Na kesi nyingi haimaanishi kwamba wewe ni mtuhumiwa. Koti ndio inaamua kama wewe ni mtuhumiwa, lakini kiukweli ni kwamba kuna watu wengi wana kesi lakini sio kesi. Ni labda siasa, unalimbikiziwa maneno, unapelekwa kotini kwa sababu sheria na katiba ya Kenya ni very funny. Saini naweza sema wewe mwenyewe umeiba hela hapa kwenye Mamlaka TV na nikupeleke kotini, ama kitu kipotea hapa hapa tu, kamera ipotee labda 1100 ama 1300. Naam. Nikupeleke wewe kotini, ama nichukue tu mfanyikazi hapa mamlaka nimpeleke kotini na niseme kapotea na kamera. Kapotea na kamera. Ya 300. Ama ndoongeza labda. Seme labda laki sita. Na sio wewe umechukua, ama sio yule ambaye nimemshtaki amechukua. Does it mean huyo mtu afai kupatiwa kazi sehemu nyingine? Lakini pia inafaa tuliangazie hivi, wakati unamchagua mtu kumpatia kazi, je, kesi hiyo ilikuwa imekwisha amuliwa ama bado? Kwa sababu mimi nafikiri unapoangazia unampatia mtu kazi, one of the qualification na lazima uweze kujua kwamba integrity yake iko vipi. Lakini kesi hii tunaelezwa kwamba labda haikuwa imetamatika. Lakini kama rais anapomchagua mtu ambaye bado yuko na kesi, haikuwa imetolewa maamuzi, ndio maana court imeweza kutupilia mbali uteuzi huo. Hiyo inamaanisha nini kwa Wakenya? Rais, uone kama hilo litakuwa linazua gumzo pia katika uteuzi wake pia. Huyu Mwaura kesi yake ilikuwa ya kisiasa. Kipindi unakuwa mwanasiasa kuna kesi zitakuwa nyingi sana. Mimi mwenyewe nimeshikwa na zaidi ya polisi, nilikujua na Land Cruiser 4 zikiwa na polisi wamejaa pale. Na muda huo nilikuwa na nuia kusimama kuwa seneta. Na makosa ambayo nilishikiwa mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sijui. Na hata tulipofika kotini mpaka sasa hiyo kesi inaendelea miaka 8 sasa. So point yangu inakuja hapa kwamba kuna wakati ambapo kesi zingine zinakuwa ni za kisiasa tu, za kisiasa, hazina misingi. Ndio unakuta kesi zinakwisha kotini, no evidence. So hii ya Mwaura ni kesi tu ya kisiasa ambayo haikuwa na misingi ambayo tunaweza sema kwamba itamfanya akose kazi. Ni kama yule bwana ambaye nilikuwa nakupatia mfano amechukua kamera ya 300. Labda imeandikwa kule kotini ako na kamera ya 600 ametuhumiwa. Ina maana labda media house nyingine hairuhusiwi kumwajiri. Inaruhusiwa kumwajiri kipindi atajulikana kotini kwamba yuko guilty. Hapo ndio moja kwa moja anaweza kuachishwa kazi. Anaweza kuachishwa kazi. Na hizo integrity issues. But hizi zingine sio kwamba ni mtuhumiwa, ni kesi tuko nayo ambayo yes, haiwezi simamisha maisha yako kabisa. Yes. Lakini hilo wewe sasa niseme wewe tu kama wewe kama Bwana Francis. Unaona kwamba hiyo kidogo itakuwa inashusha imani kwa wananchi, kwa sababu Mkenya anapotazama huyu mtu amekuwa na kesi. Najua hata kama imeweza kwanza iweze kukimbia pale kotini na waweze kusema kwamba ametupilia mbali. Yes. Na ni rais mwenyewe ameweza kumteua. Yes. Wakenya watakuwa na lipi la kusema? Kwa sababu hapa si lazima tuweze kukizungumzia kama siasa, tuzungumzie sasa kwa hali ambayo ni halisi. Wakenya watakuwa na uaminifu kwa rais kuweza kuwateua hata baraza la mawaziri ambalo linafika hivi sasa, ambao wanatarajia kuweza kuwachagua? Leo umenikimbiza kweli. Na sasa Wakenya ni watu wa ajabu sana. Na ni watu wa nguvu sana. Naam. Na napenda Wakenya vile wanavyofikiria.
kuna idadi kubwa inaweza kosa kukubaliana nayo na kuna idadi kubwa inaweza kukubaliana nayo na kuna idadi ambayo inanyamaza kama mimi na wewe kuangalia is this person guilty? Yeah. Alafu sasa kuna pia idadi kubwa ambayo inafikiria kama mzazi ama kama ni mimi ningekuwa katika hali ile. Naam. Nataka tuangalie Mwaura sasa kama ako innocent. Kama ako innocent. Lazima like, pia tuangazie pande zote. Tusiangazie tu kama ako guilty. Yeah. Tuangalie kama ako innocent. Naam. Lakini nadhani ni swala ambalo rais atalizungumzia hivi karibuni. Atamjua namjua rais atalizungumzia hilo swala hivi karibuni. Yes. Na do you think hii ni njia moja wapo kwa sababu amekuwa akisema kwamba kuna wale ambao wanatumika from undermining his progress. Yes. Unahisi ya kwamba pia hii ni kisiasa tu kwa sababu wanaona inataka ionekane kwamba yeye anafeli kazini. Ya kotini ya Mwaura sio. Ya Mwaura kwa sababu tunapozungumzia swala hili pia tunatarajia watu watasema. Kuna mabadiliko makubwa sana yanakuja. Na nikizungumzia sasa hivi itakuwa sio haki. Lakini kuna mabadiliko makubwa sana yanakuja. Yanakuja. Most sana hii wiki. Kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Kano na ile ya CSS, kutakuwa na mabadiliko mengine. Mabadiliko mengine yanakuja. Naam, hilo ni baadhi tu ya swali ambalo ningependa kuweza kujua kwa sababu tunapozungumzia swala hili ni kweli pia tuweze kupata uhakika na wewe kama mtetezi wa serikali lazima ungeweza kutueleza unaonelea vipi swala hilo. Na sasa mahala ambapo tunaelekea, tunaelezwa kwamba Rais William Samoei Ruto he's now running out of excuses. Yes, yes. Hii hali ambayo tuko sasa hivi. Hatujui atakuwa na mlaumu nani na tulishaona analaumu mashirika ambayo ni non governmental organization hasa tunapozungumzia maandamano ambayo yanaendelea. Nashukuru sana kwa hilo swali. Lakini ningeomba turudi nyuma ndio tufike kwa maandamano hilo swali lako. Ningeomba tumalizie tour ya rais alipokuja na Ukulu. Hapo kuna point kubwa sana kwa sababu tutamalizia pale ni kwa vile nataka tuweze kufahamu zaidi kila ambacho kinaendelea ndio tuweze kujua sasa hatima ya rais ni gani kwa haya ambayo yanazidi kuendelea. Je, ana mipango ipi? Naam, tutarejelea tu hapo. Yes. Media ni chombo ambacho ni huru zaidi na namshukuru sana rais kwa kuweza kupatia media huo uhuru. Naam. Na pia kuwapatia Wakenya huo uhuru. Naam. Ningeomba kuna sisi tumeishi nchi za nje, tumesoma nchi za nje na tumetembea nchi za nje. Hamna nchi Afrika iko na uhuru kama Kenya. Hamna nchi Afrika iko na uhuru pia wa media kama Kenya. Kama Kenya. Ndugu yangu ukienda Tanzania hata ukishoot content lazima kwanza uipeleke pale kwenye nini? Kwenye tume ya kuangalia ili kupatie ruhusa yawe kuipost. Hiyo tu kuna vitu ambavyo huwezi kuzungumza kuhusiana na serikali ikiwa umeajiriwa na serikali nchini Tanzania. Huwezi kuzungumza, kuna baadhi ya mambo huwezi kuzungumza. Kuna vitu ukiweka katika runinga yako nchini Tanzania, runinga inanyang'anywa license. Same applies to Uganda, same applies to Malawi. Mimi nimekuwa Malawi, nimekuwa South Africa. South Africa pia wanakuja vizuri sana katika demokrasia. But Kenya naipatia kipaumbele katika demokrasi. Kenya ndio nchi ambayo iko mbele zaidi. Yeah. Unaniambia kwamba rais ana run out of. Hiyo ni excuses. Vile nilisema kwamba ni everyone is entitled to opinion. The same applies to the media. The media is entitled to any opinion they have. Yeah. But we have the reality on the ground. Ni miaka miwili tu hii serikali imekuwa katika uongozini. Na kuna mambo mengi sana inafanya. Ni ile kila kitu ambacho tunafanya iko katika msingi. We have 20,000 houses ambazo zinakuwa constructed in Nakuru. Hakuna wakati media imeguzia jambo kama hilo. We have 22 markets ambazo zimekuwa launch in Nakuru. Hakuna mtu na zinajengwa, size inaendelea, hamna mtu anazungumzia hilo. Tunataka kupiga 1 acre basement parking pale chini ya pale Kingdom Seekers. No one is talking about that, but the media will give you different narratives. But the president is focused, the Kenya Kwanza government is also very focused on delivering to mwananchi. Lakini swala langu kidogo naona kidogo unajaribu kuligeuza kidogo, lakini hapa ambalo ninazungumzia, do you think what the president is doing is just naweza kusema ni kujaribu ku buy time? Kwa sababu kwa mara ya kwanza wakati ambapo tuliweza kuandamana kwa kile ambacho walisema ni gharama ya maisha wakati huo, kikazalisha mazungumzo kati ya serikali na upinzani. Na rais akajitokeza akasema kwamba haya ambayo tunayashuhudia ni kwa sababu upinzani hawataki kuona serikali ikifanya kazi.
na pia akamhusisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kila ambacho kiliweza kutokea, kusema kwamba he was the one sponsoring those demonstrations. Na kwa sasa hivi vijana wameweza kujitokeza kwa lile swala tu ambalo tunasema gharama ya maisha. Sasa hivi anatueleza kwamba ni foreigners ambao wanafadhili maandamano haya. Do you think Rais badala ya kukabiliana na tatizo ambalo linatukumba anatafuta wale ambao atawapea lawa? Na unauliza maswali mazuri, kipindi hiki unauliza maswali mazuri kweli. Swali lako la kwanza kipindi nilikuwa hapa ilikuwa ni kuhusiana na pia gharama ya maisha ya maandamano mbali kuepo. Naam. Unga imeshuka sasa hivi shilingi 123. Naam. Mafuta imeshuka. Dola imeshuka kweli rongo. Kata tuende pamoja. Was he buying time? No. It is a plan, it is a strategic plan. Naam. Towards somewhere. Kama wewe tu sasa hivi nataka nikupatie mfano. Naam. Ikiwa unataka kufanya kitu, kuna nature ambayo inakulazimisha kupanga. Unakuwa na timeline, unakuwa na mikakati ili kuweza kufika mahali ambapo unakwenda. Mfano mmoja mzuri, unataka kujenga. Hawezi amka my friend leo na kujenga. Kujenga ni gharama sana. Naam. Ni utaratibu na muda. Ndani ya kuanzia mwezi huu ama kuanzia mwaka ujao, you're not buying time. Kuanzia mwaka ujao, labda mosi Januari. Naam. Ntamwaga mawe na niweke mafundi, wataanza kujenga. Naam. Katika kule kujenga kuna hiyo process pia itachukua time. Labda inaweza chukua miezi sita, inaweza chukua wiki tatu depending na vile mfuko wako ulivyo. Sio? Naam. So the same applies to vile ambavyo Rais anafanya. Watu wasiseme kwamba he's buying time. Ana lay out a strategic plan of solving the problems permanently. Na kwa sababu nizungumze hivi unapata kwamba anavyozungumzia kuhusu wale ambao wanafadhili maandamano kusema kwamba ni wageni ama mataifa za kigeni. Yeah. Na nikawa najiuliza inakuwaje katika taifa ambalo unapata kwamba tuko na counties 47. Yes, yes. Na maandamano ambayo tuweza kuyashuhudia wiki kadhaa ambazo zimeweza kupita. Yeah. It was counties 35. Na vijana hawa wote wamefikiwa vipi anapotueleza? Je, hilo unaona kwamba ni lazima tuweze kutueleza kwa undani zaidi tuweze kujua haswa ni akina nani, kwa sababu vijana ambao wanaandamana kwa njia ya amani tumekuwa tukiwaona, na pia kuna makundi ambayo yamekuwa kijitokeza hapo katikati. Anapozungumzia hao, je, ni haya makundi ambayo yanajitokeza ama ni hawa vijana wote ambao wanaandamana kwa njia ya amani? Naomba nichukue mfano mzuri ambao ulifanyika hapa Nakuru alafu kisha nitaenda Nairobi. Naam. Nashukuru sana Gen Z revolution ilipokuja. Yes. Na uhakika kwamba kuna mabadiliko makubwa sana yatakuja. Lakini pili, katika ile maandamano kuna watu ambao huingilia kati alafu wanafanya maovu. Naam. Alafu kuna wale ambao mpaka wanapiga polisi. Ukiangalia Githurai polisi walipigwa. Ikiwa ujiona hiyo video nitakutumia. Ukiangalia Siaya polisi alipigwa mpaka akazirahi. Ukiangalia Kitengela kuna polisi alipigwa nadhani mpaka kafariki, lakini media haiwezi kutuletea mambo kama yale. Itatuletea now the other side kwamba polisi ni wanyama. Lakini ukweli ni kwamba kuna polisi wengi walifariki, kuna polisi walikuwa assaulted. Ukiangalia hiyo video ya polisi wakipigwa mawe Githurai, kama wamepark tu magari yao kule kando, kwa sababu kawaida ya polisi, mimi nimeingia kwenye maandamano nimeona. Kawaida ya polisi wanakuja pale, hata sasa hivi ukienda pale State House, polisi wako wana maintain law and order. As long as hujaguza chochote hawatakuguza. Lakini sasa umati unakuja ukirusha mawe. Umati wa zaidi ya watu 200 ukirusha mawe mahali polisi wako na mahali wamepark magari yao. Kwa kweli tuambie wananchi ukweli kwamba kuna matatizo. Tukizungumzia wale ambao walipoteza uhai na vile ambavyo unasema kwamba kuna watu ambao wanafanya vile Rais anasema kwamba kuna watu wanafadhili maandamano. Wanafadhili. Wewe kwa akili yako timamu kabisa tisti bila kuangalia mambo mengine tofauti. Umeangalia mazishi ya watu? Hayo mazishi, ukiangalia ile mazishi iliyofanyika Machakos, my friend, hiyo hema, mimi nafanya events, I have an event company, hiyo hema kuchukua kwa siku moja ni shilingi 1600. Hizo hela zinatoka wapi?
Ukiangalia ya maandamano hawa watu wanaenda na bendera. My friend, hiyo bendera moja kale kadogo ni shilingi 50 mpaka 100. Ukichukua wholesale shilingi 50. Mimi na ukichukua nini? Shilingi 100. Kuna bendera. Bendera huwezi kuipata chini ya shilingi 300 mpaka chini ya shilingi 600 bendera ya Kenya. Hawa watu wako na bendera. Hizo hela zinatoka wapi za kununua zile vitu ndugu yangu? Hayo mazishi ya kifahari, my friend, yanatoka wapi? Mbona wasitumie zile pesa kujengea wale ambao wako? Tuambizane ukweli. Ni kina nani ambao wanafadhili haya maandamano? Hawa watu walienda concert, kila mtu alikuwa na bendera, my friend. Hizo hela za kununua hizo bendera zinatoka wapi? Tuambizane ukweli. Gen Z ambaye mimi namtumia pesa, niko na ndugu ambaye yuko chuo, namtumia pesa, namtumia hata 100 saa zingine. Hiyo 100 ndiye atachukua kwenda kununua nayo bendera ama atatafuta chakula. Wazazi wengi wanalia sasa hivi. Hata kama uko na mzazi analia. Mzazi haikuzituma zile hela mtoto akachukue bendera aende nayo nje. Tumefanya NIS inafanya uchunguzi na tuko na candid report ambayo itakuja itatolewa. Na sheria itachukua mkondo wake. Lakini tayari tunajua kwamba kuna organizations ambazo zinatumiwa na baadhi ya watu. Moja ni kama Boniface Mwangi ambaye ako na miaka 42 na yeye pia anajiita Gen Z. Tuko na Hanifa ambaye pia ni Gen Z. Tuko na former Chief Justice Mutunga pia ako katika ile sakata ambayo inaendelea. Tunaona ile organizations ambazo zinaleta hela kutoka nje. So kuna baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kuchunguzwa na serikali na yatakuja hata yako kwa mwangaza. No. Tutajua ni nini kinaendelea. Tutajua mbivu, tutajua mbichi. Lakini agenda ya Gen Z ilikuwa ni finance bill ambayo tayari isha ondolewa pale. Isha ondolewa. Rais anakuja na mfumo mwingine ambao labda utaweza kucover up ile budget ambayo tulikuwa nayo. Naam. Sijui kama kuna swali lingine kuhusiana na maandamano. Maandamano, yes. Nitakupatia muda pale mbeleni tuweze kuzungumzia kwa sababu pia siku ya leo naelezwa pia muda kidogo hauko nao, lakini nitakuwa nahakisha kwamba tunajaribu kuwasilisha hoja zetu kwa wakati pia. Na sasa kile ambacho ningependa kuweza kufahamu. Yes. Rais alisema kwamba atahakisha kwamba katika uongozi wake hakutakuwepo na visa vya watu kupotea. Yes. Lafu wanapatikana kwenye misitu wakiwa wamepoteza maisha, wengine wanapatikana kando ya mito, wengine kwenye mito. Yes. Na niulize, hawa vijana ambao tumeweza kuwapoteza kwenye maandamano wote tu. Yeah. Na pia vile vile tumeweza kushuhudia kuna kesi ambayo inaendelea kule na inaendelea kule Nairobi. Yeah. Hasa eneo la Kware. Yes, yes. Kule Mukuru. Yeah. Wanawake 42 wameweza kupoteza maisha. Yes. Kwa kukatwa katwa. Yeah. Inatokea vipi kwa wakati huu ambapo tuko katika joto la kisiasa? Hali hii inatokea vipi? Ukijaribu kurudisha akili yako nyuma kidogo, tulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa huyu serial killer huyu ambaye alikuwa anaua pia watu. Alikuwa anaitwa Wanjala. Kutoka eneo la Magharibi, Magharibi. Bungoma huko. Bungoma kule alikuwa Wanjala. Anaitua. Wanjala. Ya, nitakuwa nafuatilia. Yeah. Mwelekezi wetu atakuwa ananipatia jina hilo. Tukifuatilia kuna Madhara, huyu Mkikuyu alikuwa anaitwa Mara. Alikuwa anaitwa Mara ama Madhara? Alikuwepo juzi alikuwa anaua wanafunzi wa university. Wa university. Inakuwaje sasa hivi wa Kenya hawaamini huyu ambaye amepatikana kwamba ni nini? Kulikuwa na Philip Onyancha. Unakumbuka ile story ya Philip Onyancha? Onyancha ya Nyanza naam, nimekumbuka. Kulikuwa na hiyo story nyingine ya John Matara. Huyu ambaye alikuwa anaua wanafunzi na aliua wanafunzi wengi sana. Kuna sasa huyu ambaye anaitwa huyu ambaye tumempata Masten Wanjala. Ndio alipatikana kwamba ndiye amekuwa akifanya vile. Watu wanasema kwamba ni serikali. Mimi naulizeni jamani, tuache kupoteza wananchi. Serikali itakuwa inachukua tu wanawake inaenda kuua jamani. Mbona tunaamini yale mengine yote alafu tunakosa kuja kuamini moja? Ama serikali ilikuwa inachukua tu wanawake na watoto? Yes. Na pia unapata kwamba tunapozungumzia swala hilo ni wakati ambapo unapata kwamba Jafet Koma ambaye alikuwa ni Inspector General aliweza kujiuzuru. Yes, yes. Na inakuwaje Wakenya bado wanasema kwamba lazima angetuelezea polisi walikuwa wanafanya nini? Mbona kajiuzuru na bado kuna maswali ambayo yanapaswa kuweza kujibiwa? Moja kwa moja idadi ya polisi nchi hii ni ndogo sana. Kulinganisha na watu. Huwezi kusema kwamba polisi yuko kila mahali kila mahali. Naam.
Ukiangalia sasa hivi Nakuru tuko 1.1 million. Lakini ukiangalia idadi ya polisi hapa Central, tukiamua sasa hivi kuingia hapo Central tunaweza ivamia kweli kweli. Point yangu inakuja hapa. Ni kujibu maswali kama yameendana kichwa kwa kichwa. Naam. Kwanza ningetoa rambirambi zangu kwa zile familia ambazo zilipoteza ndugu wapendwa wao. Naomba kwa niaba ya serikali pia na kwa niaba ya watu wengine wote ambao wanafanya katika serikali kuu, mimi nawatakia tu rambirambi, nawaambia kwamba Mwenyezi Mungu awafariji na wapatie kiwango kikubwa zaidi kuliko kile ambacho yule mtoto labda angeleta kwao. Pili, waliokwenda kama ingekuwa ni maandamano ya amani wasingeenda kuvunja bunge. Tumeona nchi zingine wanaandamana na wanakanja ya bunge, wanakanja ya state house, wanakaa lakini hawavunji chochote. Lakini hao walivunja mpaka wanaenda kuiba zile ile mantle ya kule ndani, unaona inakuwa so vizuri, wanaiba mpaka viti wanazisukuma town. Ikweli hayo ndio maandamano ya amani? Hayo sio maandamano. Huyo mtu akipigwa risasi wakati anachukua kiti ni makosa kweli? Tuambizane ukweli. Anaiba kiti pale. Hata sasa ukiona mtu assume sasa ni kwako wewe mwenyewe uko na panga. Yeah. Amekuja mtu anaiba TV. Utakimbia polisi ama utamhandle? Lakini pia inafaa ufahamu sheria inasema nini. Basi kuchukua sheria mkono. Nataka sasa wewe kama binadamu. Nataka sasa wewe kama binadamu. Hii TV inachukuliwa sasa hivi. Uko kwako kwa nyumba. Kuna panga ama kuna kaslash ama kuna mwiko. Utanyamaza tu angalia wakichukua. Ni sawa. Hiyo ni hiyo uta. Yes. Okay, na bwana Wachira. Yes. Kwa ajili ya muda naona muda umetupatia kisogo kweli kweli, lakini ulikuwa umetaja ile mipango ya serikali. Yes. Ya singependa kuweza kuondoka useme ya kwamba sikukupatia muda pia kuweza kupatia upande wa serikali kwa sababu wewe ni mtetezi wa serikali. Yes. Ukaona ya kwamba tulikuwa tumekualika kuweza kuangazia upungufu wa serikali. Yes. Kwa sasa labda nikimuomba mwelekezi wetu atakuwa anatupatia dakika kama 5 hivi. Hebu tuelezee mipango ya serikali ni gani na hasa unapo zungumzia kuhusu maandamano ambayo inatarajiwa hii leo. Ehe. Tukimalizia. Moja, kwa sababu ya masaa yamekwenda sana. Naam. Ni kwamba serikali iko na mpango mzuri sana kwa kila mwananchi. Naam. Ni ile finance bill iligeuka kidogo, ikawa imeanguka, ndio sasa kutakuwa labda na mabadiliko kidogo. Naam. Lakini kwa muda usiokuwa mrefu tutakuwa tumekuja na mpango kamili. Naam. Kwa vile ambavyo tutakuwa tuna deal na baadhi ya changamoto ambazo zimekuwepo. Pili, digital jobs serikali inaendelea kufanya. Ndio sababu kila ward, naam, kila ward inaweka hiyo digital hub. Ndio at least yule ambaye hataweza kufanya hataweza kupata kazi zingine. At least digital hub atatrainiwa pale, atafanya graphic design, atafanya video editing, atafanya photography labda photo editing sorry, atafanya vitu kama vile gani transcription, atafanya lot of things katika ward level. Iko na internet, kuna stima, na imagine serikali inakuletea stima mpaka kwa ward, inakuletea digital hub mpaka kwa ward. So hapo kila mtu anaweza kutembea. Tunajaribu ku decentralize ikuwe ni kwamba kila mtu anaweza kupata usaidizi mahali. Usaidizi, naam. Tukiangazia maandamano ya leo ni kwamba maandamano ya leo sio ya Gen Z, ni ya watu ambao hawana nia nzuri na nchi yetu ya tukufu ya Kenya. Kwa sababu matakwa ya Gen Z serikali iliweza kusikiliza, na Gen Z sasa hivi mambo yao ni kama wametulia sana. Tukiangalia ile reality sasa. Na wachana na hawa ambao wamenunuliwa ama ambao wako na pesa za kufanya uhalifu nchini kwa sababu ya uchungu. Unajua wanaofanya maandamano leo ni mtu ambaye labda alisimama akaluze election. Mimi mwenyewe nilisimama na sikuweza kufika. Na nikashukuru Mungu, nikasema Mwenyezi Mungu umenifikisha hapa. Alhamdulillah, itaendelea mbele. Itaendelea tena mbele. Lakini sasa kuna yule ambao bado hajawahi kubali kwamba tulishindwa. Mimi mwenyewe nilikuwa Azimio. Mimi mwenyewe nilikuwa na ofisi karibu 4. Nilikuwa na ofisi 4 za Azimio. Mimi nilikuwa kigogo wa Azimio. Lakini kipindi wa Kenya walisema Kenya Kwanza ndio inaongoza. Naam. Mimi nikanyenyekea. Ilichukua muda kukubaliana na matokeo, lakini nilikubaliana nayo. The same applies kwa wale ambao wanataka kuongoza maandamano. Mimi naomba kwa heshima. Raila alikosa kiti, alikubalia. Naam.
kuna wengine wenzetu wenzangu ambao walisimama walikosa viti. Watu kama kina Boniface Mwangi walijaribu kusimama in an elective position waka give up. Of which in politics you don't have to give up. You have to press on. Kuna watu kama kina Hanifa labda wananuia kuwa viongozi. That is not the right direction. We have a different way of approaching things in life. Hii Kenya sasa hivi ikichomeka itakuwa ni kila mtu anaenda nyumbani. Hata wewe mwenyewe, hata yule mamako atakosa hata namna ya kupata hela. So, pili, kuhusiana na maandamano ya leo, mimi naendelea kuomba watu waweze kukubaliana tu na matokeo, kwa sababu watu wengi ni wale ambao wako na uchungu, kwa nini Raila alikosa kiti? Wengine ni kwa nini mimi nilikosa kiti? Watu wengine ndio wako na uongozi ndani yao wanataka kuongoza, kwa nini president haongozi vile wao wanataka, kwa sababu pia wao ni viongozi. Na pia ukiwa kiongozi uko na your own opinion vile ambavyo unafaa kuongoza nchi. Lakini sasa kwa sababu haifanyi vile wewe unataka does not mean vile yule mwingine anaongoza ni makosa. Hapana. Tupatie rais nafasi ya kuweza kutekeleza yale ambayo ameweza kutupangia. Yes, serikali bado ni changa sana. Lakini pia tunasema hata anaposema kwamba tumpatie nafasi pia. Vyema pia wale ambao wanawachagua, kwa sababu mara nyingi hatusemi ni mbaya. Yes, wale ambao wanamzunguka. Labda unaweza kuwa uko na nia nzuri, lakini yule ambaye umeweza kumchagua kwa sababu alikusaidia kwa namna moja au nyingine, anakuregesha nyuma. Na hiyo ndio imekuwa sababu tosha tukaweza kuona kwa vile wamekuwa wakionekana. Wakiwa kwenye hafla tofauti tofauti, wanatokea, wanasema kwa madaha, majivuno ni mengi. Na hiyo ikaweza kuchangia hadi rais akaweza kuwatimua pale kazi. Na kila ambacho tunaomba ni kwamba yuko na nia nzuri. Kila ambacho anatarajia kufanya ni hakikisha kwamba wale ambao wanaenda kuwachagua mara hii, wale watu ambao wanaenda kufanya mwananchi kazi. Kwa sababu sisi tutakuwa pale, wale vijana ambao waliandamana watakuwa pale kusema kwamba rais ulisema kwamba yule ambao utakuwa unamchagua atakuwa anakuja kufanya kazi. Mbona tena huyu anapatikana na kashfa? Shida yetu ni moja. Shida yetu sisi wote tunatarajia kuchaguliwa. Mimi nimekuwa rafiki wa rais kuanzia siku ya kwanza. Aliposhinda nikamwambia congratulations. Mimi nakuja upande wako, nita support fully your agenda ili Kenya iende mbele. Mimi pia nataka CS. Rais, mimi ungeweza kuniona niko hapa naomba nafasi ya kuwa CS. Lakini hatuwezi toshea wote. Sasa mimi itaniuma. Mimi nitaanza kuchochea wananchi ambayo sio haki. Tupatie wale ambao rais atachagua. Wacheni tuwapatie nafasi pia. Tuone vile watafanya. Watafanya kazi. Sio kama nielewa. Nimekuelewa. Ujue kila mtu anataka, hata mimi mwenyewe nataka. Lakini sasa wale watu ambao rais atachagua, mimi nataka tuwaunge mkono. Hata nikitokea niko kwa hiyo list kesho, nitaomba wananchi wanishike mkono. Kwa sababu bado kuna mabadiliko makubwa sana yanatokea. Sio hii tu. Sio hiyo ya CSS peke yake. Rais bado anafanya mabadiliko. So kesho na kesho kutwa, sisi wote hatuwezi toshea pale. Tuambie tu wananchi, jamani, tuweni wapole. Wale ambao wamechaguliwa tuwapatie nafasi, tuangalie. Letu itakuwa jicho. Mwaka 2027 inakaribia. Tutakutana nao debeni. Tuko pia na katiba inaturuhusu kurecall wale wabunge ambao wana misbehave. Na tunawapatia pia go ahead. Ikiwa mbunge ana misbehave, recall him. Naam, mtazamaji, kufikia hapo basi sisi hatuna budi. Tumeingia katika muda ambao naona mwenzetu Stacy analalama kweli kweli. Nilikuwa nimemwomba anipatie angalau kama ni dakika 5 hivi, lakini naona zimekwisha fika na mimi sina budi kuweza kufikia hapo. Lakini kabla sijaondoka, labda bwana Wachira, usemi wa mwisho kwa mtazamaji tukiondoka. Mimi kile ambacho ningeomba, ningesema kwamba nchi hii tumeijenga kwa damu na jasho. Tusije tukaiangamiza, tuweze kuwa na umoja, tuweze kuwa na upendo, tuipeleke nchi yetu mbele. Zaidi ya yote, na watu wa Nakuru, mimi naomba kwa heshima tuweze kukaa pamoja kwa upendo, kwa sababu hapa ni mahali ambapo pako na kila aina ya mtu. Tumuunge gavana mkono, tumuunge seneta mkono, tumuunge mbunge wako mkono, tuone yale malengo ambao wako nayo kwa ajili yetu sisi kama wananchi na mali watatufikisha. Tuwavumilie. Ikiwa kuna yule ambaye ata misbehave, bado ni miaka miwili, tuwapatie mpaka muda wa miaka mitatu, sasa na nusu hapo tunaweza fanya mambo yetu. Zaidi ya yote ni shukuru Mamlaka TV kwa kuweza kunipatia fursa hii niweze kuongea na wananchi watukufu wa Kenya. Waweze kusikia maoni ambayo tuko nayo kama serikali. Asante sana. Basi kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina budi, nitakuwa na kuaga, lakini tunasema kwamba sisi sote ni wa Kenya.
Na wakati ambapo kuna kuwepo na joto la kisiasa, unapata kwamba yule ambaye tunampoteza, huyo ni Mkenya ambaye angesaidia siku ya kesho. Na ni vyema sana tunapoangazia swala hili la vijana kuweza kurejea barabarani, basi iweze kufanyika kwa njia ya amani. Na yale makundi ambayo inasemekana kwamba yanatumika na baadhi ya viongozi, ni vyema polisi wakaweza kuchukua hatua na kuweza kuwajibisha kwa mujibu wa sheria. Hadi siku ya kesho panapo majaliwa, papa hapa kwenye meza ya mamlaka tutakuwa tunapatana tena. Kwa heri na kutakia mchana mwema.